Ainena na ndiki movo itina wachatheicha kwa mbisia Waki wa nyumba hii. Director Muvieni wa Aid Healthcare Foundation Vandhi ya Kenya, Dr. Samuel Kinyanchui, na wawatakanya nyumba hii ni kutethe sivanena kwa ilike mbithi cha wawu. Kavinane kilake mekuona matakitali, kendo kilake utethe sivanene kwa ili ya Uiiti. Kulikuwa mbeleni, kulikuwa na pata mwaka uliopita, kulikuwa na waandishi wa habari, wakatangaza kuhusu tatizo hili ambalo liko hapa Makindu. Tukawasiliana na serikali ya kaunti, na serikali ya kaunti wamekuwa wa msaada sana kutafuta nafasi ya kufanya project. Tumefanya mchoro pamoja na wao na tukatafuta ufadhili. Na siku ya leo tunakuja hapa kuanzisha jiwe la msingi, kazi iendelee. Natarajia kliniki hii itakuwa tayari ipatapo mwezi wa Januari mwaka ujao. Hiyo ni miezi kama minne kuanzia sasa. Kliniki hii itagharimu EHF kama milioni 8 hivi, lakini milioni 6.8 ambazo zitaendelea kwa ajili ya ujengaji wa hii clinic, lakini pesa hizo hizo juu ni kwa ajili ya kuweka fixtures kama viti vya kukalia vya wagonjwa pale waiting area na viti vya madaktari. Tunashukuru sana kwa nafasi hii. Tunashukuru uhusiano tulio nao mzuri na county, na pia ndugu wenzetu ambao ni other NGOs ambao tunaitwa implementing partner, tunaofanya kazi na wao hapa kama CHEP. Ofisa mwanena Muvieni wa Uiiti County ni ya Makueni, Dr. Steven Ndolo, ni waelesi kana ta serikali ya kaunti ya Makueni. Na mnamo vya wa Uiiti nimekwenda ya kudhukuma na mevea kivathukanio yevo eleta ya kisilikali kwa ilio dhukumi kaunti ni. Tunataka kama kuna wafadhili wengine, tunawasii pia wakuje, sababu tuko na kliniki zingine ambazo pia hazina nafasi. Kwa hivyo tunatoa hiyo wito ndio wakuje tuweze kushirikiana, tuweze kuboresha huduma katika wagonjwa wetu. Kenda kufikia si mwenende maendeleo ongi Dr. Steven Ndolo numbula kana mwako wetethe si vanena kwa ili ya Uiiti na inge kwa ili kimbithi cha wawu ilama vika Sivitali ni uku kwata Uiiti. Kwa sasa tumekuwa tukiwaona katika chumba ambacho ni kiko very squeezed na imekuwa ngumu sana kwa ile tunaita patient confidentiality, sababu unapata huko na mgonjwa mmoja hapa na mwingine ako hapo karibu tu akiwa kwa hiyo kwa meza moja. Lakini sasa tukiweza kupata hii kliniki, tutaweza kuwa na room mingi za kuonea wagonjwa na kila mgonjwa ataweza kuwa anaonekana peke yake. Voti ya Ngumba TV kuma Sivitali ni mneno wa Makindu, kaunti ni Makueni. Ni Brian Zioki.